8, 9, 5. Latest news and information updates from the Ghetto Radio Newsroom. This is Ghetto Radio News. Kara walimpiga chali wake kidi amewachiliwa. Guangi amemnyuria sanse Kahawa West. Yutoklazita amemada mthama na bol na wanyaju wake mbekse. Ay, power news time. Hii ni Ghetto Radio Sheng News. Naona dikodiwa na mhando. Mambanga umemsare sanse mdenge mwenye limpiga kidi chali wake kwa vector hadi karibu ame-murder. Helen Kuwan Lochuch ni DCI na amerilisiwa after mtu wake Chacha Mutatiro alwithdraw kesi. Police report iko kwa njiste kehancha yenye Migori County na dai huyo mbaru alifikishwa kotiko on Monday na alikuwa chajiwe na unlawful wounding. Chacha Mutatiro alwithdraw kesi after kuteka north. Huyo sanse alikuwa amebambu Mother and Child Hospital iko Kehancha penye alikuwa amemkimbiza mzee wa kwake kutritiwa. Ati walingoreana after kumochoa kwa bukla imeshikana na hiyo lojo. Kuna beast alishandwa mandi magizgiz area code ya Kamae yenye iko Kahawa West na Guangi most wanted. Huyo suspect Ibrahim Waweru Wangechi aka Mwarabu Stepa after hiyo mambo pia yeye alikangwa. Kwa hiyo operation hadi kuna sanse alikuwa injured but akobie. Mambanga wamechocha design walimpata kwa zabe yake, wakamsho kusarenda kakwara na ndio wakaanza ku exchange maride. Body ya Kara walikangwa iko Jeffrey Kenyatta University Memorial Home. Ati huyo tegi after kukuta alijificha ndaka ya septic tank akipiga maitoka. Ilibidi reinforcement kuitishwa kutoka njiste ya Kahawa West na Kasa. Mambanga na daulirika vandenga aina ya seska imikrom maride. Walipiga tero keja yake waka get dikwara inaweza nyambisha. Bodi huyo mjango imepele kwa City Mocha. Mdenge na miaka omba mwenye alipatwa kwa keja huyo morio akonditini sahia kinvestigetiwa. Bado yu mandei kuna madingo mbekse oyole walipigwa kidi wa kidingo. Mambanga kwa yu operation walikava kidungi, maridhenei na senke yao. Ghetto Radio News. Nikimalizia, kuna buyo wa klazeti vile jinetua poroko iko Transmara West sub-county ya mamada mthama na bol na wanyaju wake mbekse. Kulingana na Mambanga, huyo boy mwenye 17 years alimstabuyo madam kwa mdihe, chest na parts zingine za body. After hapo, akawanyonga watoi kwa kuwa twist shingo zao, akadump body zao kwa shake ya mei. Marela wa huyo boy, wanadaini kama alikuwa mengoreana na huyo mama kabla ya kuwa bugda. Mambanga wamekonfirm huyo yuta alikuwa na serve probationary sentence juu alisanya redio, vikombe na masani za huyo mother mwenye kumbe ni antiko wake. Huyo antiko alikuwa ameomba hadi mambaru badala ya dozangaro awekewe hiyo sentence. Manibona na dai huyo boy alikuwa mzii, walimnauo kama shata kwa mtaa. Ghetto Radio News. Ningependa kusema shukran sana kwa Malion na maempress wote nyo mekipit lock to Kenya's number one, Ghetto Radio. Hizi ndo riba tumizo imtaani. Unaweza chapia zako kupitia tweetment at Ghetto Radio 895. Pia unaweza kemba Sheng News kwa website ya Ghetto Radio www.ghettoradio.co.ke. Kaafte, kawararu. Bringing you 8 up to the minute worldwide news coverage. 9, 5. The Ghetto Radio News Bulletin.